unapozungumzia mziki wa dansi, kamwe hautuacha kuwataja baadhi ya wasanii na baadhi ya wakina mama waliohakikisha kwa mziki wa dansi unachukua hatua, lakini unachukua hatua kuhakikisha wanawapa fursa vijana. Alichoki makopi kwake. Huyu ni miongoni mwa vijana ambao kindaki Simba. Njoo hapa mbele kwa heshima yangu na kuita DC Alichoki, tuheshimiane. Haujaitwa na mtitu, umeitwa na DC. One team. Barabara kabisa. Mambo mazuri. Kwa upande wa dansi, nafikiri mimi ndio kinara wa Simba. Vile vile nikiongozwa na upande wa mama yangu Asha Baraka, naye kinara. Kwa hiyo tarehe 19 nadhani itakuwa Jumapili. Ukitoka pale kwa Mkapa, tushafanya vitu vyetu, tumetangaza kila kitu na umeng'ara na jezi yako kutoka Vunja Bay. Yeah. Mambo mazuri kabisa. Unapita TCC pale, sasa hivi inaitwa Gwambina, tunakula twanga kwenda mbele mmoja mpaka mwisho. Kwa hiyo nitakwepo pale tungapepeta Gwambina. Alafu kwanza asubuhi saa 11 tunaenda pale kwa Mkapa. Umeng'ara vizuri kama mimi nilivyong'ara, kama DC alivyong'ara. Kutoka Vunja Bay. Yeah. Baadaye tunakwenda TCC, tunaburudika kwa sababu tungapepeta asilimia kubwa ni Simba. Yeah. Wote dada Luiza. Yaani ndipo. Luiza njoo hapa. Basi kuachie mic wewe kwa sababu wewe kuondoka hivyo. Huwezi kuondoka. Sisi tunataka. Nipe heshima yangu. Nipe akapera, nipe heshima yangu mdogo wangu. Hiyo Simba yetu yaangusha moja moja leo. Ina mainuka o yaangusha moja moja leo. Vunja Bay yetu yaangusha moja moja leo. Ina mainuka o yaangusha moja moja leo. Leo, leo, leo. Simba ye! One dream, one team. Karibu sana mjomba, heshima yako ndani ya taifa hili ni kubwa sana. Na ukiona mtu kama Mrisho Mpoto yupo upande wa wekundu, jiongeze ndugu yangu. Jiongeze sehemu yenye amani kwa wapi. Huyu anapenda amani, apendi kero. Karibu. Siku ya panga kufuta mashujaa kwenda Kondo. Siku ya kunya matata mafadhaa na mshindo. Siku ya nchi kutota kufua moyo mfundo. Ndiyo siku za kung'ara nyota za watenzi wa matendo. Nguvu moja, timu moja, na vyo ifahamu Vunja Bay sipati kusimulia. Ndiyo. Nimetokea Dodoma, Dar es Salaam, Moshi ninakoelekea. Vunja Bay na tishitiai Mola ametunyalia. Ukivaia kika unanukia na uwanjani unaingia timu yako kushangilia. Timu moja. This is Simba, tukutane pale kwa Mkapa. Hatoki mtu. Hii ndio Simba. Simba ni yenyewe. Simba ni sisi. Simba ni wewe. Simba sio porojo na ngembe ngembe. Nguvu moja! Timu moja! Vunja Bay umetisha, mwanangu nimeng'ara leo. Bado kiatu kaka nitafutie. Wape neno, wape watu salamu zao kwa ajili ya leo. One team. Yeah, mimi naitwa Amini Mwenye Mkuu. Nchi pia ina history, si ndio? Kabla kuingia katika muziki nilikuwa nacheza mpira wa miguu na nilibatizwa jina la Michael SN, kiungo mkabaji. Lakini kipindi hicho nilikuwa nacheza pamoja na ndugu yangu ambaye sasa hivi yuko Simba, na mimi ningeendelea na mpira leo ningekuwepo Simba, Jonathan Mkude. Nimecheza naye mpira katika dondo tofauti. Kikubwa nachoweza kuzungumza, tarehe 19 wa Tanzania wote, hakuna kubaki nyumbani, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, wote tukutane kwa Mkapa. Tukutane wapi? Kwa Mkapa. Tukutane wapi? Kwa Mkapa. Tukiwa tumependeza na jezi zetu nzuri zilizotengenezwa vizuri na kijana mjanja Vunja Bay, tajiri mmoja hivi. Nyota naing'ae Simba we nakuombea. Nyota naing'ae
iwe na kumwombea. Bwana tukutane kwa Mkapa, au sio? Wakati namuita Sobi Dogi Hunter, kabla sijamuita Sobi Dogi Hunter, naomba wozo ajiandae, lakini naomba nitoe wasifu kidogo wa Sobi Dogi Hunter. Wakati nipo Kigoma Kasura Mimba nasoma, sijui safari yangu ya kuja mjini, nilikuwa namsikiliza na kibanda cha simu. Sharafu sana leo nakusimamisha mimi hapa kutoka Kasura Mimba, unakuja kuzungumza. Maisha usitegemee mtu, maisha lolote linawezekana. Uongo kweli? Leo tuko wote Simba na saizi namuinua. Wakati nipo Kasura Mimba nilikuwa namsikia Sogi Dogi, njoo hapa wape maneno ya busara, hasa mashabiki wa Simba. Tunaenda kufanya nini tarehe 19 pale Jumapili kwa Mkapa? Nasimama hapa hapa ili watu wapate picha vizuri. Asante sana. Ebone, mambo vipi? One team? One team. Ebone, yani mimi nadiriki kusema labda mimi nalala Simba na kula Simba na kunywa Simba na vaa Simba. Yani mimi ni Simba kabisa. Simba kabisa. Na jadi yangu watu wote ambao wanaenda mpidani, huwa kama tuna maeneo yetu hivi, lazima nikae. Hapo bahati mbaya siendi kukaa kwenye hela nyingi. Kule kwenye Vigoma kule ndio sehemu zangu. Na siku zote mimi napenda kukera upande wa pili. Ndio. Waliingia Champions League kwa nia ya kushangilia. Mechi ilipokwisha kajikuta wanalia. Timu wanaopenda imefunga goli moja bila akupata hata penalti. Si mnajua wao ni viula? Oyo! Ilibidi ni freestyle kidogo, au sio? Jumapili sio mbali sana. Mimi nitakuwepo. Watu wote ambao mnaipenda Simba na ambao najua kuna wengine wao ni wa vugu vugu, tunakwambia yani mimi naipenda Simba kwa sababu tu ya Manula. Unielewa eh? Basi watu wote ambao pia mnaipenda Simba kwa vugu vugu, pia unaweza kuwa wewe ni chama cha pili kile, lakini Jumapili pia nasaidia bia. Bila nyenye ndio hiyo, au sio? Bila nyenye ndio hiyo. Mnakaribishwa sana bwana. Niseme pia shukrani sana kwa ndugu yetu Fred Kunjabei kwa kututambua na kututhamini. Basi Jumapili mambo mwelele tu.